serikali nyingine nyumbani. Hebu niwapigie salute kwa ukarimu wenu. Mlikuwa mmegoja hii mzee? Mlikuwa mmepata intel? Mukapewa muktasari mzee anapitia, si ndio? Huyu mzee tunamuita mlima wa Ndegade Gachagua. Si unajua huyu mzee wanasema ati yeye ni muti ya kijiji. Ni wangapi wanasema hata sisi tulizaliwa kijiji nione? Wanamwambia ati yeye hajasoma. Ni wangapi walisomeshwa na CDF kama Ketu Warogoro? Anasema ati yeye ni mjinga. Wangapi wameitwa na landlord wajinga? Sasa hapa ndio tuko. Wacha nichukue nafasi hii, Your Excellency, kwa sababu najua tumechanganyika watu wengi hapa. Niseme mambo matatu. Ni kwa nini watu wakiongozwa na Rais William Ruto wanataka kumtoa Rigathi Gachagua kwa power? Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua ni flower girl. Ni mtu wa kuambiwa asonga ana. Wewe ni mtoto ya maumau, hapana nunua uoga. Na hapana tishiwa na mwanaume mwenzako. Ya pili, wako na shida na Rigathi Gachagua kwa sababu wao ni makateos, kazi yao ni kufanya biashara, wakipora taifa la Kenya. Wamepora airport ya Adani na Adani wamemaliza. Wamepora pesa ya Linda Mama wamemaliza. Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayai. Kila siku nitafanya, nitasema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Akisema yeye ni msema kweli, watu wengine pupafu hawataki kusikia yakiambia wananchi wa Kenya ukweli. Wakenya wakiuliza maswali ya ushuru, sisi tuambiwe pesa ilienda wapi. Niseme nisiseme? Hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China, akachukua 43 billion, na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndio joto mnaona Kimani Kimanongo wako nayo. Na tunawaambia hivi, hiyo impeachment Tuesday, na mutajua totiale kerea rodo wa kerea nemo kome ya ito. Uyu mzee mtalinda, nikikuja na wamoshomba na gadhoni hapa tukiwa na karongo wa dangwa, tusimame tuonge kama watoto ya maumau, mtasimama kwe modo etola kia gedora ya renyeje mwele mirwane darino magogo. We are not going to respect him. Wangapi wanasema hivyo? Wewe umetufinya kwa ushuru, watu wanaishi na magonjwa. Hii mzee utatupelekea kwa ward kwa kupatia yeye kitu. Wangapi wanasema Rigathi aendelee, aendelee, aendelee? Mwisho kabisa, mtu alisema ati sisi ni watu ya kununuliwa na pesa. Wanaiba pesa ya corruption kwa serikali, ndio ikifika siku ya uchaguzi walete pesa hapa Gedorai na walete pesa mlima Kenya. Pesa tutagura gugura gugura gugura, lakini jamani, one term president, as many as a similar opinion say. Kuisha maneno. Mheshimiwa Seneta Karungo wa Dangwa. Gedorai hoye! Leo tunakuja kutangazia rais wetu. Sisi tulikuwa simu na shikiria Rigiji. Yani Rigiji amezungusha
tuzunguze mlima. Harambee! Sababu wamesema wanataka kuleta impeachment motion. Rais Ruto ni yeye ameileta. Tutajua ni yeye. Mazisha wa watu. Tiguo. Torona kema nike maano goma yao. Alaru maginya rigijime kanitha. Eh? Wacheni nuambia kitu moja. Na nataka kuuliza Kimani Ichung'wa. Je, rais akapata nyoka kwa mkono? Eh? Sana ni corruption katika hii Kenya. Na ile nyoka ingia degree. Fate kindiki, si ndio? Na huyu Rigathi Gachagua ambaye mnadharau. Mimi sitoki hapa kwa mlima. Mimi natoka kule Western Province, kule Ingo. Lakini sisi tunatambua huyu Rigathi Gachagua kwa sababu yeye anaongea lugha ya mwananchi wa chini. Huyu Rigathi Gachagua tungependa kuambia wale watu ambao wanaleta impeachment motion ya Rigathi Gachagua kwamba mkitoa Rigathi Gachagua sio Rigathi mnatoa mama mboga kwa serikali yenu, mnatoa mtu wa pikipiki kwa serikali yenu, na sisi hatutaruhusu. Nimeambia mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu, president, tafadhali kumbuka ile shida Rigathi Gachagua alipitia. Huyu Rigathi alitolewa nguo na polisi mbele ya familia yake wakimdhulumu kwa sababu ya William Ruto. Tunakuomba tafadhali hiyo impeachment motion, tunaomba Rais William Ruto, vile umetenga pesa ya barabara, pia tenga impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Tunakuomba mheshimiwa Makwiny ambaye ni mheshimiwa wetu wa pale Embezi. Aya gezura, sorry miyana hewani. Asantini sana. Kwetu ni hapa tu jirani. Kwetu ni hapa Nairobi. Na mnajua Nairobi tulikuwa na msimamo.